Leo tuko hapa Kagari, tuko na mheshimiwa wetu wa constituency kushughulikia wa youth wa bodaboda, wale wanaendesha bodaboda. Kuambia watu wa bodaboda watumie bodaboda zao vizuri ili waweze kusaidia familia zao, ili waweze kufundisha watoto wao na ili waweze pia familia zao sikae vizuri, wajenge nyumba vizuri, wakipata pesa sio za kutumia kununua madawa ama kutumia kufanya vitu zio vizuri zile mbaya. Watoto wa shule wakifunga shule, wacha watembee ama wakue tu ni kubeba na wabeba peke yake. Mimi nikiketi huko kwa ofisi kwangu Kieni, naonanga vijana wa Kegonge amechukua nduthi, amekuwa driver na anabeba students wenzake. Hao watoto tafadhali, tukiwafunza kuendesha nduthi sahihi, masomo watasoma kweli? Mwalimu ataisikizwa kwa darasa tena? Tafadhali tufanye hii kazi yetu ya bodaboda ikuwe kazi very official. Mtoto amalize shule aende training. Mtoto kwanza afanye. Si hata nyinyi mlipoa nafasi ya kumaliza shule? Wacheni kuibia watoto masaa yao.